Sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima. Nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mtakatifu. Nasema ni asante kwa kusimama madhabahuni pako tena kwa siku ya leo. Nasema ni asante kwa neema yako na kibali chako. Utukuzwe na uabudiwe na uinuliwe kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Bwana Yesu atukuzwe sana. Nina furaha tena kuwa kwenye hii madhabahu kwa siku ya leo. Kwa wale wasionijua, jina langu ni Emerode. Emerode Wani. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Nashukuru tena kwa nafasi hii, kwa kusimama katika hii madhabahu, kwa sababu ni neema. Amen. Najua wengi wana maneno ya Mungu kwa wingi ndani yao, na labda wakisimama hapa watatufundisha vizuri. Lakini nikutie moyo, usitoweka tu nayo hapo. Kuna siku Mungu atakujalia neema. Amen. Amen. Nashukuru Mungu sana. Tutaenda kwa haraka kwa sababu ya muda. Amen. Tutafundisha ama tutahubiri ama Mungu atasaidia kwa kujifunza somo ambalo linasema sauti ya pili. Amen. Bwana ni kama hamna furaha jamani. Nayo na furaha. Hata siku hizi kwenye matanga watu hushangilia kwa sababu wanajua watakula nyama. Sasa wewe ukijua utakula vitu vizuri zaidi, mbona usishangilie? Salimia aliye karibu yako, mwambie Emerode amekusalimia kwa jina la Yesu. Mwambie mwinjilisti amekusalimia kama hujui kusema Emerode. Amen. Mwambie jirani yako sauti ya pili. Sauti ya pili. Amen. Na wengine watajiuliza sauti ya pili ni nini? Ama mbona ikuwe sauti ya pili sikuwe sauti ya kwanza? Nakumbuka last year niliwahi fundisha hapa nguvu ya sauti na aina za sauti. Amen. Sijui kama kuna wale wanaweza kumbuka, na sisi sitaka tuaibishane mbele za watu. Nikisema simama useme sauti ya kwanza hadi ya nani. Amen. Hatutaibishana. Amen. So, niliwahi fundisha nguvu ya sauti na nikatoa aina za sauti. Nilitoa aina 7 ama 8 za sauti. Nikasema sauti ya kwanza ni ya Mungu, ya pili ya shetani, sauti ya matukio kwa maisha yako, sauti ya watu wanaokuzunguka, sauti ya tamaa zako, sauti ya akili zako, sauti ya mambo uliyoipitia kwa maisha, na nikasema sauti ya waliokutangulia. Amen.
Yaani mababu, wale waliokufa, walio hai, ambao walikutangulianga. Amen. Na nikasema dunia yote inaongozwa kwa sauti. Maandiko yote ukiangalia mwanzo hadi mwisho ni sauti. Na Mungu anapokuja kusaidia mtu huwa anatuma sauti. Mungu anapokuja kufanya jambo huwa analeta sauti. Na kuna watu ambao sauti za kwanza zilizungumza kwa maisha yao. Amen. Na sauti ya kwanza niyo sauti ambayo ilizungumza kama hujamsikia Yesu. Amen. Ni sauti ambayo ilizungumza kabla hujaokoka. Ni sauti ambayo ilizungumza ulipokuwa unazaliwa. Ni sauti ambayo ilizungumza ulipotoka kijijini kwenu ukakuja Nairobi. Ni sauti ambayo ilizungumza pale ulipoanza kuingia kwenye hilo kazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni kama tuko pamoja. Sipendangi hivyo. Amen. Amen. Nafaa tukue pamoja. Amen. So, kuna aina hizo za sauti. Na ninapokuja kuhubiri ama kufundisha kuhusiana na sauti ya pili, ni neno ambalo Mungu alinipea mwaka huu ulipoanza. Na Mungu akaniambia inafaa mwaka huu watu watembee kwa sauti ya pili. Amen. Ambia jirani yako, unaamini utatembea kwa sauti ya pili kwa mwaka huu? Kama unaamini una smile tu. Usimailingi kwa nyumba, usimailingi job. Kwa kanisani pia unashindwa kusmile. Utasmailia wapi? Ndio maana pressure inakumaliza. Amen. So sauti ya pili ni sauti ya Mungu kwa maisha yako. Sauti ya pili ni sauti ya kuleta faraja. Sauti ya pili ni sauti ya kufanya mambo iende sawa. Amen. Fanya simamangi fasi moja, si ndio? Simama hapo tu na ibada ishe. So, sauti ya pili ni sauti inapokuja pale ambapo umefika mwisho. Ni sauti inapokuja pale ambapo unaonekana ya kwamba umeachwa, umetupwa na watu. Ni sauti inapokuja pale ambapo sauti ya kwanza imetoka tayari. Na sauti ya kwanza ina kawaida ya kukuweka kwenye magumu. Sauti ya kwanza kawaida yake ni kukuvunja moyo. Sauti ya kwanza kawaida yake ni kukuonesha hufai. Sauti ya kwanza kawaida yake ni kukwambia wewe sio kitu. Huwezi weza kitu, huwezi fanya kitu, huwezi enda mahali, huwezi fungua biashara, huwezi dumu kwenye hiyo ndoa. Sauti ya kwanza inakuja kukushusha chini. Lakini nasimama kwenye hii madhabahu nikisema sauti ya pili ni sauti ya Mungu ambayo inakuja kukwambia wewe unayaweza mambo yote. Amen. Sauti ya pili. Sauti ya pili ina kawaida ya kukuja nyuma. Amen. Haikujangi pale ambapo unaitaka. Inakuja pale ambapo umesha give up. Pale ambapo umefika kwa kona kwa maisha. Maisha yanaweza kufikisha kwa kona hadi ujipate umevaa nguo ndani kuliko uvalie nje. Amen. Amen. Maisha yanaweza kufikisha mahali unasahau mlango wa nyumba yako iko wapi. Amen. Unaona unafika kwa ploti. Unaishi second floor, unapanda third floor, unafika fourth floor. Unaingia hata kwa nyumba wenyewe. Unakuja kujipata baadaye. Hii hapa si kwangu. Sauti ya kwanza. Amen. Tusome katika kitabu kile cha Isaiah 38 verse 1. 38 verse 1. Sijui kama msomaji iko ama nisome peke yangu. Ngoja nisome Isaiah 38 na mstari ule ni wa kwanza. Siku hizo Ezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Amen. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa hutapona. Basi Ezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Bwana, kumbuka haya
na kusi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana, ikawa neno la Bwana na likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitazigeuza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Amen. Amen. Hapa tunaona maandiko vile neno ya Mungu ilitoka. Amen. Ni sauti ya Mungu ilitoka na ikatuma nabii Isaya aende kwa Ezekieli na akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu kufa utafanya nini? Utakufa. Hiyo ni sauti ya nini? Ya kwanza. Inamwambia kufa utakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Inawezekana ni sauti nyingi za kwanza zilikuja kukuletea ripoti mbaya. Inawezekana sauti ya kwanza ilipokuja kusema kwa maisha yako ilikuvunja moyo, ilikufanya uonekane ya kwamba wewe ndio wa mwisho. Na kuna watu wanaishi maisha ambayo siyo ya kwao, wengine wanaishi nyinyi mnaishia. Na sauti ya kwanza inapokuja inakuonesha mambo ya kukuumiza. Na maandiko inasema ya kwamba mfalme Hezekia alikuwa makini sana. Aliposikia sauti ya kwanza, aidhuru ni sauti ya nani ulioisikia, Hezekia alijua ni sauti ya Mungu na anajua kwamba Mungu ni Mungu, akisema huwa anafanya. Lakini ngoja nikwambia kwamba ikiwa Mungu anaweza sema utakufa na unapoomba abadilishe, wanadamu waliosema ni kina nani? Amen. Na maandiko inasema kwamba Hezekia aligeuza uso wake na akaenda akalilia Mungu. Na Mungu, Isaya alikuwa hajafika mbali. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu alimrudisha tena ili ya kwamba atoe sauti ya pili. Na kutangazia kwa maisha yako leo, Mungu atarudisha mtu ili atoe sauti ya pili. Wale waliotoa sauti ya kwanza ya kukuumiza ni wale watatoa sauti ya pili kwa maisha yako. Wale waliosema utafanikiwa ni wale watakuja na kusema unafanikiwa. Wale waliosema wewe ukapata ndoa ni wale watakuja na kushuhudia ndoa yako. Wale waliosema ya kwamba utakufa ni wale watashuhudia maisha yako marefu. Maandiko inasema ya kwamba Hezekia aligeuza uso wake. Ngoja nikwambie hata wewe, unaposikia sauti ya kwanza ambayo ni sauti ya ukoo, ambayo ni sauti ya marafiki, ambayo ni sauti ya matukio ya maisha, ambayo ni sauti ya waliokutangulia, usishughulike nao, usishughulike na sauti zao. Shughulika na kujua kwamba kuna sauti ya pili. Shughulika na kujua kwamba sauti ya kwanza inaweza ikabadilika leo. Na kutangazia mwaka huu sauti ya kwanza haina nguvu kwako. Mwaka huu sauti ya matukio haina nguvu. Mwaka huu sauti ya kukosa kazi haina nguvu, kwa sababu Mungu anatuma sauti ya pili ili ya kwamba kutoe katika hali mbaya. Amen. Uliza jirani yako, unaamini? Unaamini? Sauti ya pili. Sauti ya pili. Sauti ya pili ni sauti poa. Sauti ya pili ni sauti smart. Sauti ya pili ni sauti ya kubadilisha. Amen. Sauti ya pili inapokuja, usishangae mtu aliyekwambia mimi sikutaki. Hiyo ni sauti ya kwanza. Ya pili itakapokuja, atapiga magoti na kusema nimegundua hakuna mwingine anaweza kanisaidia isipokuwa wewe. Amen. Kwa wale masingo mother, sauti ya kwanza, baba mtoto alikwambia aje, baby daddy alikwambia wewe sio kitu, nilifanyanga mistake kuzaa na wewe. Kwa sauti ya pili atakuja na kukuomba msamaha Mungu atakapomuonesha kwamba wewe ni mtu wa maana sana. Usishughulike na baby daddy. Baby daddy aende akakupeleka mahali. Kumbuka hata Ibrahimu aliacha mkeo akaenda na Ismaeli, lakini Mungu alikuja na kumshughulikia huko. Usishughulike na binadamu anapofanya jambo. Baby daddy hata kupeleka mahali.
Ismaeli. Baby daddy anakupatia vitu vidogo. Usishangaa kutumia 3,000 unalipa nyumba, mtoto anafaa kununulia pampa 3,000 mwisho wa mwezi. Na hizi kumbuka hizi miezi zingine akutumie kitu. Na akituma 3,000 atatuma na maneno nyuma. Amen. Yaani anatuma 3,000 na maneno 3,000 nyuma yake. Ama kwanza na hiyo maneno ikuwe na, yani hiyo pesa ikuwe na faida. Interest 3,000 maneno 5,000. Amen. Baby daddy asaidiangi mahali. Lakini ngoja nikwambie, sauti ya pili ni sauti ya urejesho. Amen. Sauti ya pili ni sauti ya ukombozi. Na unapokuwa kwenye sauti ya kwanza watu wanaona ni kama haufai. Hata Yesu kwenye msalaba, Yesu alipokuwa kwenye msalaba, kuna wale walimwambia, unaokoanga wengine sijiokoe na wewe tuone kama wewe ndio Mungu. Usishangae watu wakwambie, unaendanga kanisani, si ubadilishe maisha yako. Usishangae watu wanakwambia, mbona unaombanga kila siku? Unaenda kanisani 6 unarudia 6 jioni na hakuna kitu kinachobadilika. Sauti ya kwanza. Na ngoja nikwambia kwamba Yesu alipokuwa msalabani, aliposema Elohim Elohim na masabakitana, watu walisikia wakasema, mbona anamuita Elia? Sauti yako ya kwanza kwenye msalaba haiwezi kaeleweka. Hata Yesu hakueleweka. Yesu alipozungumza hakueleweka. Mbona unataka ueleweke? Mbona unataka watu wakuelewe? Hakuna mtu atakuelewa unapokuwa kwenye msalaba. Amen. Hata Yesu hakueleweka alipokuwa kwenye msalaba. Unapokuwa unapitia shida hakuna anayeweza kuelewa. Hakuna. Hata usishangae like sometimes unapitia shida. Yani hata hiyo kwanza kuongea. Sasa mimi maneno naisha. Unashinda like venye una feel, unaona hata ukiambia huyu hataelewa. Hata usishangae hata mama yako sometimes, na mama ndio mtu muhimu sana, asikuelewe. Kwa sababu hata Yesu hakueleweka. Yesu alitamka vizuri. Na wale wakasema ya kwamba anamuita nani? Elia. Na Yesu hakuita Elia. Ndio unapata kwa maisha, unapopitia jambo ukisema, yani neno yako ndio hiyo neno wao wanageuza. Wao ukisema A inakuwa B. Amen. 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 Wao ukifika Z wao wanakurudisha ku A. Amen. Amen. Sauti ya pili leo kwenye maisha ya watu. Ambia jirani yako sauti ya pili inakuja kwako. Mwambie na furaha sauti ya pili. Piga kelele ukisema sauti ya pili. Simama ukisema Mungu nataka sauti ya pili kwa maisha yangu. Nataka sauti ya pili ya ushindi. Nataka sauti ya pili ya mafanikio. Nataka sauti ya pili ya kubadilisha mambo. Sauti ya kwanza ilikuja kuniumiza. Sauti ya kwanza iliniacha kuwa single. Sauti ya pili inakuja kunipeleka kwa ndoa. Sauti ya pili inakuja kunipeleka kuwa boss wa kampuni. Sauti ya pili inakuja kunifanya mama wa mtoto. Amen. Sauti ya pili. Sauti ya kwanza ina maumivu. Sauti ya kwanza ina kilio. Amen. Tusome katika kitabu kile cha Waamuzi. Amen. Waamuzi. Waamuzi 13:3 yake. Nitataka mnisomee hapo. Amen. Ambia jirani yako leo sauti ya pili. Leo sauti ya pili lazima ikuje. Leo lazima hizo sauti zilizosema zitabadilishwa na Mungu. Mungu anapokuja anatoa sauti ya pili, ambayo ni sauti ya ushindi, ambayo ni sauti ya mafanikio. Kuna msomaji ambaye amepata? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Waamuzi 11:3. Anzia hapo, ukianzia 6 kwa sababu ya muda. Leo sikai sana. Amen. Sema mobili imegawia. Amen. Lakini alipopanda kutoka Misri, Israeli. Nani huyo? Msoma 11. Waamuzi 11 mstari wake wa 6. Mstari wa 6. Waamuzi. Akawakimbia Yefta, uwe jemedari wetu. Wakamwambia Yefta, ili tuweze kupigana na Waamoni.
kuja uwe jemedari wetu ili tuweze kupigana na Waamori. Yefta akawaambia, Yefta akawaambia, hamkunichukia mimi na kunifukuza katika nyumba ya baba yangu? Hamkunichukia mimi na mkanifukuza kutoka kwenye nyumba ya baba yangu. Kwa nini mnanijia sasa wakati mna matatizo? Kwa nini mnanijia sasa wakati mna matatizo? Achia hapo. Hiyo kitu ni kubwa. Amen. Amen. So Yefta aliambia ndugu zake, sauti ya kwanza ilitoka ni ya ndugu zake na Yefta. Ukianza hapo moja, inaonesha vile Yefta alikimbizwa. Na Yefta aliambiwa, huwezi ukarithi pamoja nasi kwa sababu wewe ni mtoto wa kambo. Wewe ni mtoto wa nje, sio mtoto wa nyumba yetu, ama sio mtoto wa ndani ya ndoa. Amen. Na wakafukuza Yefta kumpeleka mbali. Amen. Na ilipofika sasa, Mungu anapotuma sauti ya pili, anatumianga wale waliokutupa wakutafute. Mungu anapotuma sauti ya pili, anafanyaga wale waliokuona hauna maana waone umuhimu wako. Mungu anapotuma sauti ya pili, si ati vitu ambazo ziko ndani yako zilikuwa zimeondoka, hapana. Lakini sauti ya kwanza inapokuwa inafanya kazi, hizo vitu zinakuwa zimejificha kwanza ili watu wasizione. Lakini ikifika muda ya sauti ya pili, Mungu anatengenezanga njia, Mungu anatafutanga sababu, Mungu anatafutanga yeye peke yake kitukio fulani ambacho atafanya ili ya kwamba watu waliokusukuma, waliokutupa wakutafute. Maandiko inasema ya kwamba walimtupa Yefta na kuona ya kwamba ana thamani, na kuona ya kwamba ni mtoto wa kambo, na kuona ya kwamba ni mtoto wa malaya. Lakini ngoja nikwambie, aizuru familia ulitoka ndani, aizuru mama yako alikuzalia kijijini gani, aizuru mama yako alikupata ukiwa kwa situation gani ya maisha, aizuru wewe hukusoma, aizuru wewe ndio maisha yenu ni ya duni sana, aizuru boma yenu ndio mbaya sana kijijini mzima. Lakini Mungu anapokuja atasababisha jambo, wale watu waliokusukuma wakutafute tena, kwa sababu adui zetu wanapofikiria kwamba wanatutupa, kumbe wanakuwa wanatusindikiza. Ngoja nikwambie kwamba Yefta asingekuwa jemedari, wasingemtupa. Ilibidi Yefta watupwe ili aende akae mahali. Maandiko inasema ya kwamba alikutana na watu wengine wakashikamana na Yefta akakuwa mkubwa. Unapopitia shida zinakutengeneza. Unapopitia jambo fulani, Mungu anakutrain kwa jambo fulani. Na alipotupa Yefta, alikuwa na mtrain kukuwa mtu mkubwa. Hautakuwa mtu mkubwa na una akili za kimtu mkubwa. Huwezi kuwa malikia na uishi kama malikia leo. Inabidi Mungu akuweke kwa mafunzo ya kuwa malikia ili kesho uwe malikia. Inabidi Mungu akupatie akili ya kubehave kama boss ili kesho utakapokuwa boss ujue kukuwa boss ni kuhandle watu vipi. Amen. Maandiko inasema ya kwamba Yefta alisukumwa. Amen. Na walikuja tena. Ukisikia tena ina maana kushakuwa kwanza, alafu ndio kunakuja tena. Hakujangi tena kama hakuna kwanza. Amen. Hakuna ya pili bila ya kwanza. Kwa sauti ya kwanza walimtupa. Walimtupa bila kitu chochote. Walimtupa bila, yani hana kitu. Lakini napenda maandiko, ndio maana Mungu hatumikangi na wajinga. Amen. Yefta angekuwa mjinga angeambia wale watu, labda basi angefurahia tu kwa sababu wanamuita hivyo hivyo tu na arudie bure. Hapana. Yefta aliwashurutisha. Akawaambia, "Ngesi mnanitafuta peke yenu, sio mimi niliwatafuta." Amen. Amen. Ambia jirani yako usijipendekeze kwa watu. Amen. Usitafute watu. Yaani wewe mtu amekaa mwaka mzima bila kupigia simu. Lakini yani sijui kama credit zinakuwashanga. Nipigie basi nikwambie neno la Mungu. Kama zinakuwasha. Amen. Mtu amekaa mwaka mzima hata jambo hajawahi kupea. Na kuna wengine sasa ndio vichwa mbaya kabisa. Anaonanga status zako. Ana review. Hakuna hata kureact. Mwaka mzima. Alafu wewe ndio unampigianga simu kila siku. Hizo ni nini sasa?
Mnajizagaulisha watu wa Mungu. So maandiko inasema ya kwamba Yefta yeye alipokuja kwake, Yefta hakukaa na furahia ati kwa sababu anamtafuta, hapana. Usifurahie tu unapotafutwa. Furahia unapotafutwa kwa faida fulani. Amen. Usifurahie tu ati kwa sababu tajiri wa familia alikutafuta. Labda amekutafuta ndo labda amekutafuta ndo atoe mfano kwa watu. Angalia venye wewe ameteseka mwaka mzima. Labda hivyo. Unafurahi tu, leo anko amenitafuta, amenipigia simu peke yake. Ya nini? Alafu hakuna kitu amekusaidia. Anafaa kupigie simu akwambie, nataka msaada yako mahali fulani, mahali ambapo nimeshindwa. Alafu na wewe unampatia condition. Na usimpatie hizo rahisi. Hizo zenye like akikuwa nakumbuka sio ulimpea na kuheshimu. Amen. Hata wasichana mnafaa kwa hivyo na boyfriend. Yes. Unampea hizo conditions zenye hata akikumbuka peke yake anaogopa kucheat. Amen. Kwa sababu anajua hizo conditions zinakuanga hapo. Hizi ni kali. Lakini kujirahisisha, kujibebisha, ya nini? Amen. Wasichana. Amen. Hata mimi ni msichana. Amen. Lakini tunafaa tukue na level fulani kwa maisha. Tukiwa watu wa Mungu tunafaa tukue naonesha thamani yetu. Kadiri unalala na mwanaume, kadiri anatoa kitu ndani yako. Amen. Na kitu ambacho shetani anataka sana kwa watu, kwa Wakristo wa leo, unapata shetani anapambana sana ili usipate ndoa. Lakini anapambana usipate ndoa, lakini anakuwa na kutumia wanaume tofauti. Ndio jana nilikuwa naambia mtu, nikamwambia unapata wewe ni msichana wa wenyewe, ni Mkikuyu, lakini unajua venye Waluya wanakuanga, unajua venye Wakikuyu wako, unajua Wakale, unajua wote Wakamba. Na wakianza kusimamisha hapa useme wote, utasema ni kama umezaliwa na wao. Shetani anafanya hivyo, na shetani anapokutumia wale watu, kadiri una have sex na mtu hivyo, tuelewe hivyo, unatoa vitu za Mungu ndani yako. Na usishangae kesho ufike kwa madhabahu unakuwa Rita mene ile yenye uleni ishakuwa kawaida. Lakini Rita mene haitoki ndani, kwa sababu Roho Mtakatifu ashatoka kitambo. Walimubeba walipolala na wewe, walimubeba ulipocheza na wao. Shetani anafanya hivyo, kadiri unacheza inaenda, kadiri unacheza inaenda. Na ujua kwamba ukitoa bila kuweka utaisha. Amen. Unapata unabakia mtungi mtupu. Na unapata kanisani uwendo wa kusengenyana. Unapata kanisani uwendo wa kuangusha watu. Unapata kanisani uwendo wa kufanya tusiendelee. Kumbe hakuna kitu kilibaki ndani yako. Zote zilishangaenda. Unapata kanisani hatuendelee kwa sababu yako. Unakuja kwa wanu unamwambia Evali niambia hivi. Unaenda kwa mama director unasema mtu fulani alisema hivi. Unaenda kwa bishop unasema na wale watu watakuangusha bishop. Kwa sababu hauna kitu ndani yako. Lakini ukikuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, anakufunza jinsi ya kuishi na watu. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu hana muda ya kusengenyana. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu hana muda ya kukaa vikao kuongelea watu. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu macho yake inakuanga inafungwa. Hata nikivaa nini hautaona. Utaangalia kilicho ndani yangu. Utaangalia udhaifu wangu na kunisaidia. Au utaangalia udhaifu wangu na kunisengenya. Unafaa kuja na kunikaribia na kuniambia mwinjilisti sikupenda hapa. Amen. Lakini kama kanisa lina Roho Mtakatifu, aliwezi likakuwa. Aliwezi. Hakuna mahali tutaenda. Tunafaa tuambie Roho Mtakatifu wa ukweli a take over. Hii mwaka sauti ya pili inapokuja kwa maisha yako. Kama we sauti ya kwanza ni ya kusengenyana, ambia Mungu nataka sauti ya pili ya heshima. Yaani unaangalia tu wewe peke yako. Ndio unaongeanga na kila mtu. Tena uongee mambo ya muhimu. Udaku. Kwa mama wadaku, Mungu awasamehe. Amen. So maandiko inasema Yefta aliwapatia condition na kawaambia ya kwamba ninapokuja kwenu mtanifanya kuwa mkubwa. Amen. Mtanifanya kuwa msimamizi wenu. Ambia mwenzako leo Mungu akufanye msimamizi wa adui zako. Mungu akufanye msimamizi wale watu waliokutupa. Hautaki kuambia mwenzako. Amen, nimesema mnasengenyana na kama mnasengenyana tunatubu tu tunaacha.
kanisa isonge mbele, Roho Mtakatifu atawale. Si mnakuja tunaanguka hapa ya uongo. Amen. Kuna watu wanaanguka za uongo. Nafikiria Roho Mtakatifu kumbe pepo ya kusengenya watu hiyo na Mungu. Amen. So, sasa inafaa amen. Twende huko si ndio? Niseme siku ngeni sisimame hapa, napenda kusimama hapa sana. Amen. Sasa tusiende huko msika. Lakini lazima tukosoane. So, maandiko inasema ya kwamba Yefta aliwaambia mtanifanya kuwa mkubwa wenu. Mtanifanya kuwa msimamizi wenu. Na ngoja nikwambie kwamba Yefta alijua siri. Na Yefta alipoenda kupigana hiyo vita, Yefta alibidi atoe sacrifice. Amen. Na Yefta aliambia Mungu, nikienda na kushinda hizi vita, kitu nitakapofika kwenye mlango yangu, kitu cha nyumba yangu yenye kitakuja kunilaki, ndicho nitakachokutolea. Ndio hapo sasa unasikia wakikwambia utoe sadaka pia unakasirika. Amen. Amen. Unajua kadiri hatutoi, kadiri hatufanyikiwi kimaisha. Unapata mtu mzima anafanya kazi lakini anatoanga 20 bob. Yaani Yesu kwa alitoa sadaka ya dire ni 50 bob. Yaani Yesu kwa aliua. Yesu kwa anasema sadaka zinaendanga wapi? Sadaka watu wanatumia vibaya kanisani. Kwa sababu alitoa 50 bob. Yaani ana shout na 50 bob yake. Amen. Inafaa like Yefta alitoa sacrifice. Maandiko yanasema binti yake ndio alikuja kumlaki wa kwanza. Amen. So, unajua kanisa yetu tusipofanya ikomae na sisi hatutakoma. Kanisa sio ili jengo, kanisa ni sisi. Kadiri tunarembesha hapa, kadiri maisha yetu inarembeshwa na Mungu. Kadiri tunafanya usafi kwetu, kadiri mioyo yetu inakuwa safi na maisha yetu inakuwa safi. Usishangae mbona maisha wa Kristo haiendelei, kwa sababu hatujui tena kutoa sadaka. Unajipata tunakuwa na ukawaida wa sadaka. Na bahati yetu tulipata bahati mzuri, bishop wetu wajuangi sana kukudanganya ndio utoe. Yaani Roho Mtakatifu tu akuongoze. Sasa nimegundua Mungu anisamee, na nimegundua sisi, niseme nyinyi sisi, Roho Mtakatifu atutembeleangi kuhusu sadaka. Anatembeleanga kuhusu udaku peke yake. Kuhusu sadaka huwa atembei huko. Na unapata mtu 20 bob, 30 bob. Siku alitoa yaani hiyo kubwa. Siku ya 100. Atakuja nayo hivi. Akikuja kutoa. Na akitoa kwa bag, haitoi hivi. Anatoa. Mungu atusaidie sana. So tunafaa kujua kutengeneza hapa, kwa sababu kanisa ni sisi. Amen. Na kadiri hapa kunatengenezwa, kadiri maisha yetu inatengenezwa. Kadiri watumishi, kadiri bishop anafurahia, kadiri maisha yetu Mungu mbinguni anafurahia. So malaika wa mahali hapa ni bishop. Amen. Ndio malaika. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo, na kwa malaika wa kanisa fulani andika. So inamaanisha kila kanisa ina malaika wake. Na msipojua kuchunga malaika wa mahali penu, maisha yenu itakuwa katika heka. Because malaika wa hapo hana furaha. Malaika wa hapo hana support. Maandiko inasema, nafikiria ni Joshua ama Caleb, ni Musa. So walipoenda kwa vita ilibidi wamshikilie mikono hivi ili kwamba asiangushe vitu alivyokuwa nazo kwa mkono. Waliomshikilia sio watu waliotoka mbali, ni watu ambao walikuwa nafanya nao huduma. Ndio ilibidi wamshikilie ili asichoke. Tunapoachia mkono wa bishop ishuke, ndipo Mungu atafanya kitu kwa maisha yetu. Lakini kadiri inapanda, kadiri iko juu, kadiri maisha yetu iko juu, kadiri mikono yake ina nguvu, kadiri maisha yetu ina nguvu, kadiri bishop anacheka, kadiri kwa kazi zetu zinacheka. Amen. Amen. Ati mbona nenda huko, tuachane na hizo, si ndio? Maandiko yanasema ya kwamba sauti ya pili inapokuja inaleta amani kwa maisha yako. Amen. Na ngoja nikwambie kwamba aliyetoa sauti kwako ya kushindwa ndio huyo anakuja kutoa sauti ya ushindi. Kwa sababu maandiko inaniambia kwamba Mordekai alikuwa ameandikiwa kuuliwa, na aliandika kuuliwa ni Naamani. Na Naamani alipokuja alisema ya kwamba huyo anafaa kufa, lakini Mungu
walisababisha jambo huyo usiku. Mfalme Asuero alisimama na kitabu cha kumbukumbu, na alipoona mambo ambayo nani alikuwa amefanya, ni mfalme, si nimesema hapo? Amen. Na alipoona mambo ambayo Mordekai alikuwa amefanya, maandiko inasema ya kwamba alikumbuka, na asubuhi yake alimuita Naamani. Amen. Na Naamani aliyekuwa ashachonga mkuki, ashaweka msalaba kwa sababu ya Mordekai. Maandiko yananiambia kwamba ndio huyo tena aliyesema ya kwamba mfalme alipouliza mtu aliyefanya hivi afanyiziwe nini, maandiko inasema huyo Naamani ndio aliyesema mtu aliyefanyia mfalme hivi asimame, aweke kwenye punda na atembezwe na avalishwe vizuri. Maadui zako watachanganyikiwa. Wanapotaka kukufanya ukufe, wao ndio watakufa. Wanapotaka kufanya uanguke, wao ndio wanaanguka. Na ngoja nikwambia kwamba sauti ya pili inapokuja inafanyanga watu wachanganyikiwe ili ya kwamba upate nafasi. Sauti ya pili inapokuja inafanyanga watu wasikumbuke hiyo mambo mabaya walioifanya, wafikiria kwamba walifanya mema ili ya kwamba wao upate nafasi. Na kutangazia unapata nafasi kwa jina la Yesu. Na kutangazia sauti ya pili inatengeneza mambo. Na kutangazia sauti ya pili leo inakuja kwa maisha yako. Maandiko yako yananiambia katika kitabu cha Wafalme ya kwamba maandiko yanasema mfalme alisimama akasema walemavu wote na wale wasiokuwa na elimu watupu na kwenda Lodebai. Lakini maandiko inasema sauti ya pili ilipokuja ilikuwa tena ni sauti ya mfalme. Akasema ya kwamba ako wapi mtu aliyesalia katika nyumba ya mfalme na akuja arudishwe mjini. Ngoja nikwambie, sauti ya pili inapokuja inakutoa mbali na kukuleta karibu. Inakutoa kwa umaskini na kuleta kwa utajiri. Inakutoa kwenye maisha ya dhambi na kuleta kwenye maisha ya utakaso. Inakutoa kwenye maisha ya uzinifu na kuleta kwenye maisha ya kumwogopa Mungu. Inakutoa katika maisha ya kusengenyana na kuleta katika maisha ya kuchukulia wenzako. Maandiko inasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri, anakuja kutuelimisha, anakuja kutufunza, anakuja kutuonesha njia. Natangaza kwa maisha yako Roho Mtakatifu waangaze. Natangaza kwa maisha yako Roho Mtakatifu akuoneshe njia. Usikuwe mtu wa kurudisha kanisa nyuma. Usikuwe mtu wa kufanya tusiendelee. Usikuwe mtu wa kuzuia mambo ya Mungu kwa maisha yako. Kadiri unazuia watu, kadiri unajizuia, kadiri unachukia mtu, kadiri mambo yako haiendelei. Natangaza leo sauti ya pili ambayo ni sauti ya Yesu ikuja kwa maisha yako na kukubadilisha. Sauti ya pili ikuja kwa maisha yako na kufanya jambo kwa maisha yako. Natangaza leo maisha yako itaangara, maisha yako itang'aa, maisha yako itafanyikiwa. Sauti ya pili inakuja ambayo ni sauti ya Yesu Kristo. Kama vile sauti ya pili ilikuja kwa mfalme Hezekia, ndivyo nawe sauti ya pili leo inakuja kwako na kutengeneza mambo. Haleluya. Ambia jirani yako sauti ya pili. Sauti ya pili. Ambia jirani yako sauti ya pili inakuja kukuletea faraja kwa maisha yako. Tunaenda kumalizia. Sauti ya pili ni sauti ya Mungu. Tulipokuwa hatujaokoka, sauti nyingi zilisema kwa maisha yetu. Sauti nyingi za ukoo zilikurudisha nyuma. Sauti nyingi za matukio zilikuja na kukufanya usiendelee. Sauti nyingi za maisha zilikuja na kukufanya ulie. Lakini mwaka huu na kutangazia nikiwa kwenye hii madhabahu ya kwamba sauti ya Mungu ambayo ni sauti ya pili inaenda kubadilisha situation yako kwa siku ya leo. Sauti ya pili ambayo ni sauti ya Roho Mtakatifu inaenda kukufunza mambo makubwa. Sauti ya pili ambayo ni sauti yenye nguvu, sauti yenye mamlaka, sauti yenye ushindi, sauti yenye ukombozi, sauti yenye kuinua. Na itangazia leo inene kwa maisha yako. Na itangazia leo iseme jambo kwako. Simama na kuambia Mungu, nataka sauti ya pili leo ifanye jambo kwa maisha yangu. Sauti ya pili leo izungumuze kwa hii haja ya moyo wangu. Sauti ya pili leo ifanye jambo kwa familia yangu. La terrible shezeka. Non tout est grand terrible chaka. Lanterika tu derika tu depanze keli. Sauti ya pili
viwezekane. Sauti ya pili inakupeanga vitu ambavyo maisha yako ama familia yako haikukupea. Sauti ya pili ina kawaida ya kukubadilishia maisha. Esa alipokuwa kwenye nchi ya ugeni, sauti ya pili ilikuja ambayo ni sauti ya Mungu, ikafanya Esa kuwa malkia. Inawezekana kukaa kama malkia kwenye hiyo ndoa. Inawezekana kukaa kama malkia kwenye hiyo nafasi. Inawezekana Mungu kukupea heshima kwenye hiyo nafasi. Sauti ya pili. Sauti ya pili ni ya Mungu. Sauti ya pili ni yenye nguvu. Inawezekana sauti ya mababu. Inawezekana sauti ya ukoo ili kushika na kusema huwezi fanya kitu, ili kushika na kukuweka kwenye umaskini, ili kushika na kukuweka kwenye ukosefu, ili kushika na kukuacha kwenye maisha magumu. Na ikaonekana ni kwamba wewe ni yule ubadilishwi maisha. Lakini leo sauti ya pili inakuja kubadilisha kanisa letu, na kanisa letu linapobadilishwa na maisha yako itakuwa inabadilika. Mambo inapokuwa inafanyika kwenye sauti ya pili, maisha yako itakuwa inabadilika. Sauti ya ukoo imeongea sana kwako. Sauti ya matukio imeongea sana kwako. Sauti ya maanti imeongea sana kwako. Sauti ya majirani imeongea sana kwako. Sauti ya magonjwa imeongea sana kwenye mwili wako. Sauti ya kukosa peace of mind imeongea sana kwenye hiyo ndoa yako. Sauti ya kukosa kazi imeongea kwa muda mrefu. Leo naitisha sauti ya pili kwa jina la Yesu. Naitisha sauti ya pili kwa maisha yako. Naitisha sauti ya pili kwa ujana wako. Naitisha sauti ya pili kwa familia yako. Naitisha sauti ya pili kwa watoto wako. Naitisha sauti ya pili kwenye hiyo jambo inayokusumbua. Naitisha sauti ya pili kwenye hiyo mambo inayoonekana ya kwamba haiwezi katatuliwa. Mungu anaweza katatua leo. Mungu ana uwezo wa kubadilisha leo. Anasema anatuchunga kama mboni ya jicho lake. Sisi ni watu wa thamani. Sisi ni watu wa muhimu. Omba Mungu na kuambia Mungu, nahitaji sauti ya pili leo ikuje na kubadilisha maisha yako. Nimekaa kwenye hali moja, mwaka nenda miaka hudi. Nahitaji sauti yako. Sauti yako ndio sauti ya ushindi. Sauti ya pili ni sauti ya uponyaji. Sauti ya pili ni sauti ya mafanikio. Inawezekana daktari alitoa sauti na ni sauti ya kwanza. Inawezekana mume wako alikwambia ufai, hiyo ni sauti ya kwanza tu. Inawezekana watu kwenye ukoo wenu walikwambia huwezi ukafanikiwa, hiyo ni sauti ya kwanza. Inawezekana wewe uliambiwa huwezi ukapata ndoa, hiyo ni sauti ya kwanza. Na wanaume wanakuja kwa maisha yako na wanakuchezea, wanaondoka. Wanakuja wakipata walichokitafuta. So ni kama wamekuwa njoni kwa mtu mlemeona mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Wamekuchukua hivyo, wanakuja na mizigo zao, wakizishusha kwako wanaenda. Na ni sauti iliyosema hivyo. Lakini leo ambia Mungu naitisha sauti ya pili. Lakini leo ambia Mungu naitisha sauti yenye nguvu kwa maisha yako. Omba kwa nguvu sana. Ikibidi kulia, lilia Mungu. Ambia Mungu, sauti niliyotembea nayo hizi miaka zilizopita sio sauti nitakayotembea nayo kwa mwaka huu ambao tuko ndani. Mwaka huu nitatembea kwa sauti ya pili. Mwaka huu nitatembea kwa sauti ya uaminifu. Mwaka huu nitatembea kwa sauti ya ushindi. Mwaka huu nitatembea kwa sauti ya mabadiliko. Sauti yako Yesu ni sauti yenye amani. Sauti yako Mungu ni sauti yenye mafanikio. Sauti yako Yesu ni sauti yenye kuponya. Sauti yako
sauti ya kwanza na ikatufanya tulie. Inawezekana umelia kwa muda mrefu, dada uliye hapa. Inawezekana umelia kwa muda mrefu, mama uliye hapa, kwa sababu ya mambo unayoipitia. Lakini inawezekana leo Mungu kuleta sauti ya pili kwa maisha yako. Inawezekana leo Mungu kufungua kila kilichofungwa kwa maisha yako. Napenda maandiko kwa sababu inasema Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwaambia wanafunzi, enendeni katika kijiji fulani, utampata mwanapunda amefungwa, nanyi mfungueni na kumleta hapa, na mtakapoulizwa kwa nini mmemfungua, semeni Bwana anaacha naye. Walikufunga mahali fulani kwa sauti yao. Sauti ya kwanza ilikufunga usifanye hatua kwenye maisha. Sauti ya kwanza ilikufunga usipige steps kwenye maisha. Sauti ya kwanza ilikufunga na kufanya maisha yako isiendelee. Lakini leo Yesu anatuma sauti ya pili, ambayo ni sauti ya ufungulivu, ambayo ni sauti ya kutoa kwenye kifungo cha familia, ambayo ni sauti ya kukutoa kwenye kifungo cha maanzi, ambayo ni sauti ya kukutoa kwenye umaskini, ambayo ni sauti ya kukutoa kwenye maisha ya dhambi, ambayo ni sauti ya kukutoa kwenye maisha ya ukosefu. Sauti ya pili ni ya Mungu. Kwa maana Yesu alituma wanafunzi akawaambia nendeni. Kwa maana Yesu alituma wanafunzi akawaambia nendeni. Hata Yesu alipozungumza hakueleweka. Naingisha sauti ya pili. Sauti ya pili. Sauti ya pili. Sauti ya pili. Sauti ya pili kwenye maisha yetu. Sauti ya pili kwenye ujana wetu. Sauti ya pili kwetu. Sauti ya pili kwetu. Sauti ya pili kwa maisha yetu. Sauti ya pili kwa ujana wetu. Sauti ya pili Bwana. Nahitaji sauti ya pili Yesu. Nahitaji sauti ya pili Bwana. Nahitaji sauti ya pili. Sauti ya pili. Ambayo